Nimesikia vile mlima imeongea. Tuliamua na ndugu yangu Uhuru Kenyatta ati vile tunaangalia nchi yetu ya Kenya haiendelee vizuri. Kuna chuki mingi sana katika taifa letu. Na kuna shida mingi sana katika taifa letu. Sasa ni miaka 56 tangu tupate uhuru. Nchi zingine ambazo zilikuwa rika zetu zimeendelea mbele zaidi. Na tusipobadilisha mwenendo, baada ya miaka 50 zingine tutakuwa hapa hapa. Lakini yawezekana tukibadilisha mwenendo. Manake najua ya kwamba nchi ya China ndani ya miaka 30 iliyopita imetoa watu milioni 300 kwa ufukara nikapeleka katika hali ya utajiri. Lakini watu wetu wako tu kule chini. Tangu wakati lingine. Ndio tukaamua ya kwamba turudi chini, tuwache tofauti zetu, tuzike kando, tuangalie Kenya. Kenya iko juu kushinda sisi. Kenya is more important than us. Hiyo ndio sababu tukasema turudi chini. Sasa ukiangalia Kenya, Kenya ilianzishwa na wazungu. Hii eneo inaitwa Kenya ilichorwa kule Berlin, ambayo kulikuwa kuna Mwafrika alikuwa huko. Ikaingiza hao makabila, sasa zimefika 45 hapa ndani. Hakuna mtu alichagua awe Mkenya. Hakuna Mmeru alichagua awe Mkenya au Mkamba au Mkale au Mjaluo. Lakini sasa tumepatikana, sisi tuko hapa ndani. Sasa mpaka sisi wenyewe tuendeshe mambo yetu. Mzungu alipokuja, mzungu ya kwanza kukuja mkaburu alikuwa anaitwa Lord Delemea. Alitoka upande wa Somalia akija na farasi. Akapitia hapa mpande ya mlima hapa. Kaangalia eneo hii yote. Akaingia Nairobi, akaenda mpaka bonde la Ufa. Akasema hii nchi nzuri sana kwa kilimo, large scale agriculture. Ndiye akafanya mkataba na serikali ya koloni ati ataenda kuleta ma settlers wakuja settle hapa. Mmoja akija atapewa ardhi 10,000 bure na Waafrika ambao watakuwa wanamfanyia kazi kama pagazi yake. Sasa ndio sababu ma settlers walikuja hapa. Na wakanyakua ardhi kutoka hapa mpaka pande ya Kitale huko. Wakaita the White Highlands. Mwafrika anakuwa tu Bloody Africa. Bloody Africa. Kama pagazi yake anafanya kazi kwa shamba yake. Sasa ndio watu wakaona sisi tumenyanyaswa kwa muda mrefu zaidi. Wakaamka wanasema mpaka sisi tujitetee, tujikomboe. Eneo ambayo ilichukuliwa zaidi ni yale ya Kikuyu. Na ya Wameru, na wa Embu, kuelekea kule chini bonde la Ufa. Ni watu walikini, sasa mzungu wakasema hawa ni watu hatari. Tulipokuwa sisi tunasoma watu wadogo, redio ilikuwa inatangaza wakati walipotangaza hali ya hatari. Kila asubuhi unasikia redio inasema ati Wakikuyu, Wameru na Waembu ni watu hatari. Ukiona mmoja karibu, piga ripoti kwa polisi mara moja. Sasa wakati huo wanao hii walipewa special pass. Hii ni special pass. Hii inasema Kikuyu, Embu, Meru, passbook. Hii mwenyewe kwa bwana Stephen Warorwa Ngugi. Tribe Kikuyu. Na location Gatanga. Na kadhalika. Sasa hii ilikuwa ni special pass ambayo kama wewe huna hii upisi mali popote. Hapo ndio pale ambaye tumetoka. Sasa
wakati huo ikawa sasa wewe ukipatikana huna hii unashikwa ndani. Shikwa ndani. Lakini watu walipigania. Naona mzee kama Kinyata alibebwa na watu wenzake wote wakabwekwa kule ndani. Na ndio nasema wale wengine walipokuja wakaenda kuwatetea. Tuliwatetea. Sijana mmoja alisimama kwa bunge akatetea Kinyata. Akasema that in the heart of hearts of the African people, Jomo Kenyatta and all those who detained with him were and are the true leaders. And their continued detention, the colonial government, offend the consciousness of our people. Akaanza mambo ya uhuru na Kenyatta. Sindakujua hiyo? Si watu walimungana pamoja? Uhuru kaja, Kenyatta akawa rais, na Mwogi makamu yake. Tofauti ilikuja juu ya mambo ya ardhi. Wazungu wanasema wapewa wa Afrika loan ya kununua mashamba wakati wale makaburu wanatoka. Mingine wanasema ndiyo tununue. Hawa kaitu moderates. Jaramogi wengine wakasema pana, shamba yetu tunanua kwa nini? Yugupe Jaramogi, Kagia, Ngei, na kadhalika wasema, walichukua bure, na wameulima bure, warudishie sisi, hata wao ndio watulipe sisi. Hawa wakaitwa radicals, hawa komunisti. Hiyo ndio tofauti peke yake mbaya ilikuwepo. So, sasa tukasema, sasa tunataka kuangalia yote tudirishe Wakenya wawe kitu kimoja. Hiyo ndio maana ya BBI. Na tunataka Wakenya wakohoe. Kila mmoja asumuze hata akisema maneno ambayo wewe hutaki sema yako. Sawa? Mishowe tutapata suluhu ya kudumu tujenge taifa ya Kenya kama vile tunatakana. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Ngine tutasema kesho. Asanteni sana.